tunachosikitika mpaka sasa, na wanachosikitika wa Tanzania mpaka sasa, wanachoumia wa Tanzania mpaka sasa, kinyume na mila na desturi za makabila yote ya Tanzania mpaka sasa, ni kuto kukiri ukweli kwamba waliouawa wameuawa na nani, na kama aliyeua hafahamiki, ilikuwaje vyombo vinavyozuia mauaji visifanikiwe kuzuia mauaji? Ndio kinachosikitika. Ndio maana kwenye tafakari ya maaskofu iko very clear kwamba wajibike wenyewe waliohusika na uaji, wawajibike, na kama wawajibiki wawajibishwe. Serikali inapaswa kujua ina vyombo vya kulinda uhai wa Mtanzania kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maaskofu wameinukuu pale ambako serikali imesema kila binadamu ndani ya nchi hii, kila raia wa nchi hii, kila mwananchi wa nchi hii ana haki ya uhai wake na kupata hifadhi ya uhai wake ndani ya nchi hii. Tarehe 29 haikuwa hivyo kwa waliouawa, na mpaka sasa watu wako kwenye hofu. Watu wanaishi kwa hofu sana sasa hivi Tanzania. Watu wako kwenye hofu. Sasa kutokukiri ukweli kwamba watu wameuawa na nani ni kosa moja kubwa sana, na Watanzania hawatasamehe hilo kosa. Niwaambie ukweli, Watanzania hawatasamehe hilo kosa, kutokukiri. Tutawanyamazisha, tutafanya tunachofanya, tutawaendelea kuwaua wanaongea, lakini Watanzania hawatasamehe. Lazima ukiri. Sisi wa Kristo tunaofuata dini ya Kikristo ambayo inatumia Biblia takatifu, Agano la Kale na Agano Jipya, Mungu hamsamehe mtu bila kukiri. Lazima ukiri mbele ya Mungu, sio kukiri mbele ya watu, mbele ya Mungu. Na sio kufanya usanii, ni mbele ya Mungu unakiri. Na katika kukiri ni kukubaliana na ukweli kwamba watu waliuawa kwa makusudi. Ndio maana tunasema kukiri. Mpaka sasa hakuna mamlaka za juu zilichofanya, hawajafanya hayo maamuzi, hawajakiri. Na hii bila kukiri ukweli haitenda. Ndio maana ndugu yangu, wakati wa kupantana Afrika Kusini, Mandela alipotoka gerezani, kitu cha kwanza ilikuwa ni kukiri kwamba apartheid, ile falsafa ya ubaguzi wa Afrika Kusini ilikuwa ni kosa baya. Walikiri, na ndio wakafika mahali. Baada ya kukiri ndio inafika mahali kusamehewa na kusameheana.